nini? Yeye Mungu hawezi, kuna vitu hawezi kuvifanya mpaka awe na mwili. Kuna mtu huko mahali hapo unanisikiliza, Mungu anataka badilishe familia yenu, hilo hujajitambua kama wewe umembeba Mungu kwenye hiyo familia. Mungu anataka badilishe mfumo wa maisha kwenye ndoa, hilo hujajua bado, na wasiwasi, hujajua kama vile Mungu unaishi naye pale. Mungu anataka badilishe mtazamo wa jamii fulani, ila wewe hujajua, kwa sababu Mungu amekuweka pale kwenye hiyo jamii ubadilishe ule mtazamo. Mungu amekuweka kwenye ukoo ili wewe usaidie ukoo wako ubadilike, umjue Mungu, ila wewe bado uko na zubaa, hujajua kama vile Mungu amekuweka pale kwa kusudi. Yaani uko tu unashangaa, kumbe Mungu ameshaingia ndani yako kwa ajili ya ukoo wako. Mungu ameshaingia ndani yako kwa ajili ya ile ofisi. Mungu ameshaingia ndani yako ili ulete mabadiliko kwenye ile huduma. Ulete mabadiliko kwenye ile biashara. Ulete mabadiliko serikalini. Lakini bado we mwenyewe hujajitambua kwamba Mungu yuko ndani yako. Anataka kuleta mabadiliko ndani ya serikali. Wewe ndo amekuamini ili atumie wewe kubadilisha mifumo ya kiserikali. Ila bado wewe umezubaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu Mungu hawezi kubadilisha jambo, hawezi kufanya, kuna vitu afanye bila kuwepo mwili. Mwili wa mwanadamu ni wa thamani mno mbele za Mungu. Yaani wewe ni wa thamani mno, mwili wako. Usiuone wa kawaida, una thamani mno mbele za Mungu. Na utunze na kuuheshimu mwili wako huo. Kwa sababu Musa alifika hatua akaanza kurumbana naye. Mpaka Mungu akawa na hasira. Biblia inasema kwamba hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Kaambia neno, mtafuta Haruni. Kwa nini akusema sasa kasema umekataa, ngoja niende? Kwa nini akusema kama umekataa naenda mwenyewe, usinisumbue bwana? Anasema utaenda na Haruni, akatafuta mwili mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Dunia ni ya kanuni. Ndio maana shetani pia anatumia gharama kubwa kutafuta watu atakaoingia nao agano kueneza ushetani wake duniani. Na watu wale ni ndugu na jamaa na marafiki, shangazi, mjomba, ila anachokitafuta ni miili yao ili aingize roho yake, atimize ushetani, aingie ndani ya miili. Ndio maana kuna vizazi vingi sasa hivi inaitwa shetani katika sura ya wanadamu. Wapo mabinti wengi sasa hivi, wengi ndani ni shetani, nje ni binti. Wapo wakaka wengi, ndani ni shetani, nje ni binti. Wapo wengi wafanyakazi wengi, ni daktari nje, ndani ni shetani. Wengine wanafanya maofisi mbalimbali. Wamejigeuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wamejigeuza, yani ndani ni mashetani, lakini nje ni mwanadamu. Ndivyo ilivyo na sasa hivi tunavyoongea, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Kuna watu wengi ambao ndani kabisa ni Mungu mzima mzima, ila nje, sema nje ni mwili, lakini ndani ni mashetani wazima, ni Mungu mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kitu kimoja. Nimekwambia kuna vitu Mungu hawezi kufanya duniani kabisa bila kuwa na mwili wa kutumia. Na kuna vitu shetani hawezi kuharibu kabisa duniani bila kuwa na mwili wa kutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tumeangalia hapo kwa Musa. Twende tumwangalie mtu mwingine. Wakati Mungu anataka kumleta mkombozi duniani ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth, sawa? Mbingu ilikaa ikasema na tumtume nani? Ikabidi wajitafute, wakajiandaa. Sasa wakajiuliza, huyu tunapomtuma, huyu ni roho, anafikia wapi? Nyumba haijaandaliwa. Hapa sasa kwa wale ambao mmekuja mmechelewa, mnajua tulishaiongelea sana hii kuhusu nyumba na si ndio? Lakini mtasikiliza hapa tutakuendelea. Wakajiuliza, tufikie wapi? Anafikia wapi? Na kabla mwokozi hajaenda, tunatakiwa tumtume mtu wa kutengeneza njia yake, lakini naye anataka apate nyumba. Mungu akaangalia hivi, akamwona Elia, lakini Elia ni roho. Akasema, huyu hapo Elia. Elia huyu, nakumbuka kipindi cha Ahabu,
ni hatari huyu, alifunga mvua, huyu ni jasiri huyu ataweza kuwanyosha Mafarisayo huyu. Sasa tunamweka wapi? Akasema kuna kuhani wangu anaitwa Zakaria, anapenda kujitakasa, hana mawaa, hana shida, ananipenda, na mke wake ni Elizabeth, hajawahi kupata mtoto. Mchukueni huyu Elia aende kwa Elizabeth. Malaika Gabrieli, sikia, nendo mwambie Zakaria kwamba muda si mrefu natuma mjumbe nyumbani kwake, nimepata nyumba kwake. Namwambiaje? Umwambie nimepata nyumba, mke wake nataka awe ni nyumba ya kutunza Elia kwa muda miezi 9, alafu itaandaliwa, akichomoka tena nyumba nyingine itakiwa imetengenezwa, Elia atakaa ndani ya ile nyumba. Sawa, nenda umpe taarifa. Zakaria yuko anaendelea na maisha yake ya kihuduma. Ghafla malaika anafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anampa taarifa, anamwambia hivi, maombi yako na dua yako zimesikiwa. Kivipi? Mke wako Elizabeth anakaribia kupata mtoto. Itawezekanaje? Akasema mimi ni malaika Gabrieli, nisimamaye mbele za Bwana. Kumbe tafasiri yake hapo, nikupe ufunuo, kuna malaika wengine mbinguni hawakai karibu na Mungu. Mwingine anakaa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema nisimamaye mbele za Bwana, kuna wengine ambao hawakai karibu na Bwana, lakini wote ni malaika, si ndio? Hiyo sio somo letu, nilikuwa nakufikirisha hapo. Kasema nimetumwa kwa ajili ya kukupa hiyo taarifa. Huyu akabishabisha, mnafahamu kilichotokea, akawa bubu, si ndio? Lakini baada hajabishabisha, sikiliza nisomee hiyo Luka sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 17 ili uone kitu hapa. Nataka nikushangaze kitu. Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema mstari wa 11 mpaka 17. Soma haraka haraka. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Naye atakuwa na furaha, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Elia. Unasikia? Anasema naye atatangulia mbele za Bwana katika roho ya nani? Ya Elia. Kwa hiyo aliyekuja ni nani hapo? Ni Elia. Umeshaelewa? Amen. Akaja Elia, akarudi tena, kwa sababu Mungu alimuona Elia huyu ndo anayeweza kuhimili Mafarisayo. Hawa wengine hawa kina Yeremia wataenda kulia. Huyu Yeremia ataenda kwa kipindi cha kulia, ataenda kwa waombelezaji wanawake, ndio tutamtuma Yeremia. Kaangalia huyu Ezekieli, huyu ni wa kuungaunga mifupa, ataenda kipindi cha uponyaji, unganishe mifupa. Akaangalia akaona Isaya, akasema huyu si ndiye alitabiri ujio, sasa tume mwingine wa kwenda kunyosha Mafarisayo. Akaona Elia anafaa huyu kunyosha, aliyenyosha wafalme. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Elia na nguvu zake. Na nguvu za nani? Elia. Nguvu za Elia ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Ndo huyo sasa, roho ya Elia kaja na nguvu ya kugeuza mioyo ya baba, wale Wafarisayo ambao wenye dini. Nimekwambia dini ni uchawi, nimekutafasiria dini, mfumo ya dini inavyoharibu watu. Umenielewa? Na kuwatilia waasi akili za wenye haki. Na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ikabidi aandaliwe Elia, lakini akaitwa jina Yohana, kwa ajili ya kutengeneza njia nini? Ya Bwana. Sasa wewe Mungu, wewe mwenyewe ni Mungu, unataka kuja kuikomboa dunia, ya nini tena kutuma mtu mwingine tena wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wewe Mungu unataka kumtuma Elia, unataka kukomboa dunia,
unang'ang'ana nini tena kutuma mtu mwingine? Unang'ang'ana nini kutafuta mwili? Si uje ukomboe dunia tu, si uje ukomboe dunia. Na pia unataka kumtuma Mwokozi. Haya sasa, ashuke aje, mpaka uanze kwenda kwa Zakaria, mpaka uende kwa Elizabeti, mpaka ufanyeje? Utume maombi, ufanye. Kuna vitu Mungu hawezi kufanya duniani mpaka ameupata mwili. Amen. Ndio maana amekwambia mwili wako ni thamani, lazima utunze katika hali yote ya utakatifu. Amina. Kwa sababu mwili wako, kuna watu watakiwa kukombolewa kupitia wewe huo mwili wako. Amen. Lakini Mungu akiangalia makorokoro mengine asa, nimtafute nani? Unamcheleweshea Mungu kazi. Sema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za Yesu mnazifahamu. Yesu uzaliwaji wake kila mtu anaujua. Amen. Sasa baada ya Elia kuwa amekuja, ambaye ni Yohana Mbatizaji, akaja akatengeneza njia. Huyo malaika tena alivyoona njia zinaanza kutengenezwa, akashuka, kwamba mpango wa njia umeshakamilika. Akashuka tena akatafuta mwili mwingine. Akuja, nakwambia mwili wako una thamani wewe. Somo letu inaitwa nini? Ijue thamani yako. Wewe ni wa thamani, hata kuangalia maisha unayoyaishi wewe. Thamani yako ni kubwa. Kuna watu wanakutegemea. Kuna watu wamekusubiri mahali, ila wewe uko umetulia. Kuna jamii imekusubiri na ufunguo wao uko kunywani mwako. Wao wanasubiri, wewe huku ndo unakata tamaa. Unaporudi nyuma, unaangusha wengi ambao Mungu alikuwa amewaweka mikononi mwako kwa ajili ya wewe kuwa daraja kwao. Umenielewa vizuri? Anakuja tena malaika, anamtembelea mwanamke, mdada, binti fulani. Yawezekana alikuwa anaimba kwaya kanisani. Akamtembelea binti, yawezekana alikuwa anafagia hekalu. Hatujui, ukifika mbinguni utamuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtembelea malaika, akamwambia salamu uliyejaa neema. Salamu hii inamaanisha nini? Akashtuka, inamaanisha nini hii salamu? Yeye akamwambia usiogope Mariamu, umepata neema. Kivipi? Mbingu imekaa, imechambua, imetafiti, imeangalia, imefuatilia, imeangalia wadada walioko duniani sasa hivi. Wewe umejitunza. Pigia Yesu makofi. Wewe umejitunza. Umejitunza dada, umejitunza. Kwa hiyo umeniletea zawadi. Zaidi ya zawadi, umejitunza. Nimetumwa nikupe taarifa hii. Ni surprise. Yawezekana hapa nimeambia ni surprise kwako. Amen. Amen. Kamwambia nimetumwa. Kikao mbinguni kimefanyika, kimekuchagua wewe, unafaa vigezo vyote, kwa sababu nyumba ya Mungu umeitunza vizuri. Wengine wadada wameichafua, ila wewe umekuwa namba 1. Umepata na upendeleo wa kutosha. Sasa cha kufanya ni hivi. Utapata mimba. Hapo Mariamu nadhani alishtuka alivyoambiwa mimba, akasema mimba tena? Nina mchumba ujue. Moyoni sasa nina mchumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia utapata mimba, na hiyo mimba utamzaa mtoto. Huyo mtoto ataitwa Yesu, maana ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Mariamu akasema itawezekanaje neno hili? Maana mimi simjui mume. Tunajua, ndo maana mbingu imekuchagua. Ungelikuwa shamjua mume nisingekuja kwako. Jitunze mtu wa Mungu, mbingu ikutembelee katika jina la Yesu. Amen. Kuna kitu unatakiwa ukifanya akijakamilika, ila kutokujitunza kwako inawezekana unapishana na malaika mtaani, unapishana naye. Sema Mungu nitakase. Mungu nitakase. Ili niweze kukutana na malaika. Aliyetumwa kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu. Akasema umejitunza, tunajua, ndio maana tumekuchagua. Litawezekanaje? Akasema Roho Mtakatifu atakujilia kwa nguvu, utapata mimi. Malaika alivyosikia hivyo akasema, akafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyofurahi, ujauzito baada ya muda ukaingia. Mume wake sasa anataka kumkimbia kwa siri. Nataka aondoke kwa siri. Wanaume wastaarabu hawaachagi kwa maneno mengi. Kimya. Ili asimchafue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siri. Malaika akamtokea. Akasema, sikiliza Yusufu,
Usimkimbie mke wako Mariamu. Hiyo mimba alionayo ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana mbingu ilikaa ikatafuta nyumba iliyokamilika, iliyo safi, ambayo haina mawaa, ikaona mke wako anajitunza. Ukimwacha huyu, wanawake wengine hutawapata kirahisi. Huyu amejitunza mno, huyu mpaka mbingu imemchagua. Yusufu, tuliza mwendo, shika breki, rudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wewe yawezekana unawaza kwamba mpaka maneno pale za rudi. Yawezekana Yusufu alikuwa sababu ananidanganya. Rudi. Yusufu akarudi. Mwili wa Yesu ukakaa ndani ya mwili wa Mariamu. Yesu akalelewa, mwili wake ukalelewa pia na Yusufu. Umenielewa vizuri? Swali la kujiuliza, kwani Mungu ameweza kuumba vyote, anaamuru kama tulivyosoma pale, nyangumi ikatokea, tembo zikatokea, alishindwa nini kuamuru Yesu akaumbika hivi, akaja akaanza kuumba? Kwani aanze kutafuta mwili? Narudi pale, Mungu kuna vitu hawezi kuvitenda kwa kanuni ya kiroho. Kanuni za kiroho, kuna vitu hawezi kutimia duniani mpaka Mungu apate mwili. Yaani kuna vitu havitatimia kabisa mpaka apate mwili. Ni kanuni ya kiroho. Umenielewa vizuri? Amen. Umenielewa vizuri? Amen. Na kuna vitu unaweza vikaharibiwa, vinaweza visiharibiwe na shetani. Shetani asipopata mwili. Hata haya makanisa, ili shetani aweze kuharibu makanisa, kuharibu huduma, huwa anatafuta mili, anajipenyeza mle. Anakuja mtu anajifanya ni mzee wa kanisa, ni shemasi, anatafuta moyo wa mchungaji, anaanza kumpa anaharibu na kuua kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama unanielewa mtu. Kwa hiyo kuna vitu haviwezi kutendeka. Sasa pointi yetu iko hapa, ijue thamani yako. Na nimekuambia ukishaijua thamani yako, thamani ya mwili wako, ni rahisi sana kutunza huo mwili. Wewe mwili wako ni wa thamani mno. Mbele za Mungu wewe ni wa thamani mno. Mbele za Mungu una thamani mno sana kupita kawaida, ila ni wewe hujajijua. Nataka nikwambie kitu kimoja, nimalize na hii. Tumshukuru Mungu tuweze kuondoka. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna vitu ambavyo wakati unatoka mbinguni kuja kuvitimiza roho yako, Mungu akaweka kwenye nyumba ambayo upo. Hiyo nyumba unatakiwa kuishare na Mungu, ambayo sasa hivi kwa Roho Mtakatifu na share nyumba moja, si ndio? Sasa Roho Mtakatifu anataka muende pamoja, kama vile mwambia Musa twende pamoja, wewe unagoma. Au Roho Mtakatifu anaangalia mwili wako utumia, anakuta umeshauharibu. Hukumu inakuja ya watu wanaoharibu miili. Utahukumiwa. Ndio maana nasema atakayeharibu hekalu langu na Mungu atamharibu mtu huyo. Kuna hukumu ya watu walioharibu hekalu la Mungu ambao ni mwili wako. Huo mwili wako usiutumie kwa matumizi mabaya, kwa sababu ni nyumba ya Mungu, ila na wewe unaishi humo. Huo mwili wako uheshimu na uthamini. Mwili wako mbele za Mungu una maana sana kuzidi vitu vyote unavyofikiria. Mtu anayekwambia kama Mungu anaangalia moyo sio roho, anaangalia roho sio mwili, huyo ukimkutana mwambie achana, wewe acha kunidanganya. Dhambi zote zinazotendeka duniani hapa zinapitia kwenye ishu ya mwili, lakini zinaathiri na roho. Watu wengi walio kuzimu leo, dhambi zao ni miili yao zilifanya. Dhambi zao walifanya na miili, lakini leo wako kuzimu wanalia. Tajiri mmoja na Lazaro kwenye Biblia. Lazaro maskini na tajiri. Si kwamba kilichofanya Lazaro aende mbinguni kwa sababu ya umaskini wake, au kilichofanya tajiri aende jehanamu kwa sababu ya utajiri wake. Hapana. Ishu ya utajiri na umaskini haifanyi kwamba wewe uende jehanamu au uende mbinguni kwa sababu ya umaskini na utajiri. Kilichofanya pale, yule utajiri alitumia kwa anasa. Manake mwili wake ulitumika kinyume na matumizi ya Mungu. Si unaelewa? Yaani alitumia mali yake kutumia mwili wake kinyume na matumizi ya Mungu. Kwa sababu Lazaro yuko kwenye kifua cha Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa tajiri, lakini amepakata Lazaro maskini. Na kicha kushangaza yule tajiri, ndio mara ya kwanza naiona prayer point ya mtu yuko kuzimu anaombea watu wanaoishi duniani kwenye Biblia. Naiona prayer point ya familia, yaani ndugu anaombea familia akiwa kuzimu. Anasema kuna ndugu zangu 5. Kwa mara ya kwanza nikapata prayer point kwenye Biblia, mtu yuko kuzimu anaombea ndugu zake wako duniani. Inaitwa prayer point ya maombi ya familia. Yaani anaomba maombi ya familia akiwa kuzimu. Unanielewa vizuri?
Kuna watu walitumia miili yao vibaya, wako kwenye historia ya huyo tajiri kuzimu sasa hivi. Wanawaza jinsi nilivyotumia mwili wangu. Najua dada yangu fulani anafanya ukahaba kama mimi, anafanya hichi kama mimi, anafanya mambo kama mimi. Anasema naomba malaika mmoja anasema wasikilize wakina Musa na manabii. Yaani wasikilize wakina Pastor Deo na wakina Pastor Peter na wakina nani ambao wako duniani. Wasipowasikiliza hao watakuja hapa ulipo. Kinacholeta shida ni kiburi cha uzima. Miili ndio inaletea kiburi cha uzima. Wewe mtu wa Mungu unajitafakari. Toka nimeanza kukufundisha thamani ulionayo mbele za Mungu. Mwili wako unautumiaje? Je, mwili wako unampa utukufu Mungu? Tumesema ile wa Korinto, akasema Mungu atukuzwe ndani ya miili yenu. Je, mwili wako unatukuzwa? Unamtukuza Mungu? Lakini nimekwambia thamani ulionayo ni kubwa mno. Nimekwambia yani mbingu, wewe ni mkubwa kuzidi mbingu, wewe ni mkubwa kuzidi dunia. Wengine mtaipata kwa mtandao, kwa sababu nimechambua vizuri. Mbingu kuzidi dunia. Anasema mbingu ndio nimeweka kiti changu cha enzi, halafu duniani nimeweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba gani wakati ndani ya mwili wako ameenea mzima mzima? Yaani akutosha mbinguni, akutosha duniani, lakini ndani ya mwili wako ameenea. Wewe manake ni mkubwa kuzidi mbingu, ila anaishi ndani yako mzima. Yaani kwa kaweka kiti kaenea na miguu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwili wako una thamani. Mwili wako una thamani. Acha kufanya vitu ambavyo havina maana.